dell'equipe del Piazza Stellunissimo. Questa prima in dettica fuori da parte di Gianluca Pua Martini, Langoni pare. E poi mi appare che fuori capono che di ambire le Piazza Stellunissimo l'equipe Mzuri, che quanti è nato l'equipe Mzuri. E ci sai di come può, e c'è tutta una ragazza con la chiupa. Quando dice, a quando una fase sana, mi sono missione, ma mi stimo lui. Sia che ti andiamo a fare, mi staffa, mi tinge. Allora, come io, con la moglie, ma l'Italia, quello che non tengo, non tengo, non lo sentirà. Ed ecco una richiesta che è una tira fuori. Ma il tanto in tiro la studio, perché se resta l'angolo, c'è l'Uganda. Ah, che passa in banda. Tutto anche Flavio Zambani, la signora African Sports, che è Tanda, Tanda Tanda. Si chiamerà anche a Milano, poi Marito, che sta qua. La Tanda è più la più buona, perché è l'angolo che lei ha Tanda, lì. Ma c'è un po' di casca da chicca, visi, c'è più vale con la canna, come quella, Sasa. Vediamo come spicca, ma la Nini Zedi, l'angolo con l'angolo la stasi, da una sommissione e poi di facciare sana, inizio di fare a casa e sviata con quelli. Stasi come picca, con il neo la Uganda, la fine fa uomini quando, l'inglese apposta, ma io lascio male capone, la cuna, un studiato, e oltre, questa mambo è una cua, dopo, e a me il rum stasi fa la stasi, su un italiano, e chi nara, la picca sviata, non è un studiato. Dico di più in tiro, ora la stessa stasi, Tomari fa un capone, capone. Capone. Ma ci devo un libro sito, un tiro al figlio, per esempio, che stiamo con la tiro, la Uganda, così. Continuare un bar in cui tutto continua di essere più fuori con l'angolo Uganda che non mangia a quella prima e l'esperia questa unione di modo di attaccare a cesare il mio sveglio di cubo a uno con i costi tutti che c'è stato. Come qua c'è Spagna di Suri Sano, la piatta di Azam, il Cesare Chirata con due cadetti a pulire, sotto, attaccati, chiunque, a passare via a fare un po' di un'amica. Ma questo è un film di Sano, la storia delle tue potenari, la fine si è stata in ghile con l'ingano nel figlio con l'anno Lenieri. Come per te a te in due sembini, se c'è stata a andare tua. Siete in Friday, siete in Idi Friday. A di banda. Io ho visibile quello che c'è per chi vede. La figlia è stata una mia barca. Ok, come se sia in Idi Friday. Banda, il modo che sia di lungo o azzurri, alla chiesa, tra la chiesa sana, la chiesa o la chiesa, già se la chiara il modo di dame, di stupa, a riparare, a guarni, a chi li battare, a campagna, tra i zuri, li ha condotto a fare le matambi, ma la sfitta con Uganda, o a capo Tanzania, ma Spagna, matambi, maranine, ne ci ha guarni a Ciano, Ruanda, Baccani, invece non come la sfitta. Una fuga in tiro a quel peso da scalando la team del Tanzania. Brian Ochoa, l'inizio più sotto a team del Uganda, la seconda corrista in tiro ore. È molto rusco quel peso all'angolo della Tanzania. Brian Ochoa, l'inizio più sotto. Se tocca in tiro l'origine per il goal kick. John Fayard. Capombo
Tomari Salim. Doklatas Mulinski. Akitutu ya Kakosu Nsuri. Kieza mpira sasa Teko Beru. Ambayo ina changamoto kubwa mno kwa mwalimu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Hajawa matokeo mazuri sana toka awasili kuchukua mikoba ya Kim Poulsen Denmark ama Dennis Sule, ambaye wengi walikuwa naamini anaweza kusogeza soka letu kwa mfumo wake. Jinsi alipokuwa anakwenda, alikuwa naamini sana vijana. Sasa vijana wengi wamefika tama, wanaangalia dakika 20 baada ya kujafunga goli. Mchezo wenyewe huu wa mtoano itakuwaje? Tuone majaliwa ya dakika 90 itakuwaje. Ikitokeza kwa wingi mashabiki takriban dakika 21 hivi zimekwisha ongoka, sita Tanzania wenyeji wala Uganda ambaye tayari amekwisha ona ngambo ya mwenzake. Hicho akihamasisha kocha mhamasishaji huyu anasaka yote mjaribu wa masikisha vijana wake kuona kwamba wanacheza ugenini, wanahitaji ushindi. Nadu moja kwa moja mlinda mlango Deogratias Mulinski. Somali Salim Kapombe. Sasa mpira vikuli. Bado wacheza mpira ule. Mbele kicheza na Kapombe. Mpira ule utapigwa kwa ucheza lango la timu ya Tanzania. Mtoni kuhusu nzuri ya Somali Kapombe. Ni moja kati ya mabeki wa pembeni wa kisasa kabisa. Ijaza na jawa moja ndani. James alitaka jaribu kwenda juu kaukosa mpira ule, lakini washambulizi wa Taifa Stars hawakuwa makini. Unaweza kaona beki walivyocheza kaukoa. Unapozungumzia mabeki wazuri wa kulia, Shomari Kapombe, Hassan Kesi Ramadhani wa Simba, hii mabeki ambao wamefanya vizuri sana msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Wanapopita ule mstari wa katikati wanabadilika kabisa kimajukumu, wanakuwa washambuliaji. Ni soka safi kabisa kwa Kapombe. Andy Kiemba Ramadhani, Andy Kiemba. Na wale wote walio na ile alungu ali na huko wa timu ya Tanzania anajaribu kupanga pia kila mmoja kwa majukumu anayostahili kuyafanya. Kuja vizuri kabisa kwa kongo kitu na ndio mpira. Kaka tena mpira kwa kitu kwa ndani ya kwa goal kick. Goal kick. Kwa ni hatari sana. Lazima mchunge sana. Lazima mchunge sana ni ya Faruk. Angalia namna alivyokuwa Somali Kapombe. Sidhani kama ule mpira ulipigia eneo sahihi. Bahati mbaya au naweza kusema bahati nzuri, Faruk mguu wake ule hakulenga lango. Vinginevyo ingekuwa ni madhara makubwa kwa Deogratias Mulinski, kipa ambaye 2009
kazi na kucheza chani chini ya mausio maximum kule Abidjan. Alikuwa ni kipa namba mbili wakati akichezea Simba, lakini kumbuka tu pia baadhi ya wachezaji wengi mashuhuri akiwa Bogoteba Kijaba Koso Mputu nao walicheza mashindano haya mwaka 2009 wakiwa na timu ile ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo, mabingwa wa kwanza wa michuano hii ya CHAN. Nikukumbushe tu wakati ikianza ikifikia timu nane tu, lakini kwa sasa timu 16 zina umana vikali kwa mataifa 42 katika hatua hii ya awali. Wanawania tiketi 15 ili kuungana na wenyeji Rwanda na kufanya jumla ya timu 16 zitakazocheza fainali ya michuano hii ya CHAN, michuano ambayo imeanzishwa mahususi kwa lengo la kuleta ubora kwa wale wachezaji ambao hawapati fursa ya kucheza nje ya nchi yao, hasa ni wasa mchezaji huyo mkongwe wa timu hii Uganda. Cha mpira vizuri atoka Kongo kule Pakao Kiamba inatakiwa ongeze umakini. Alikuwa yupo kwenye eneo la hatari la Uganda. Mkude Jonas alifanya kazi nzuri, Abdi Hassan Banda akajaza moja ndani, beki akaiokoa. Kiamba hakutulia kiukweli, akapatara Amri Kiamba Ramadan hakuwa na nafasi sana katika timu yake ya Hassan. Alikuwa anacheza kwa mkopo, wamemruhusu aende timu yake ya Simba. Sijui kama itaendelea naye mkataba utakwisha, ikiwa atatafuta maeneo mengine kutafuta mamalisi amkimba Ramadhan. Ni kukumbusha tu kwamba katika kanda zote zinazoshiriki mashindano haya, lakini kanda ya kaskazini yenyewe ndio ina timu chache, ambapo kuna Libya, Moroko na Tunisia. Wao wanawania nafasi mbili tu katika kundi lao, zinatoka timu mbili tofauti na makundi mengine ambapo timu tatu zitapata nafasi hiyo. Hatari katika lango la Tanzania, Deogratias Mrisho anaudhibiti mpira huo, lakini ambayo tayari yalikisha fanyika kasambi. Mpira unapigwa kwenye mchezo wa lango la timu ya Uganda. Makanda ile ya magharibi B yenyewe inaonekana kuwa na timu nyingi sana, ikiwemo Burkina Faso, Ivory Coast, Ghana, Niger, Nigeria, Togo, Cameroon, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Kongo, Chadi na DRC, Kongo na Afrikani. Mashabiki hawa wakiwa wamesafiri kuunguzana na timu ya taifa ya Uganda, wanaonekana kuja kuongeza nguvu hapa. Na kumbukumbu kwamba msimu uliopita wa CHAN uliofanyika Afrika Kusini ulifungwa nje ndani, mechi ya kwanza kuchezwa System Kirumba ile, nakumbuka kwa 1-0. Wakati huo Mwinyi Kazimoto alitoroka kambini akaenda kule Qatar, tukaenda kule Mambole Nelson Mandela tukachezea 3-1, wastani wa magoli 4-1 tukatolewa. Tunakutana tena kwa mara ya tatu, 2009 kuwatoa Uganda. Tanzania ilikuwa imeimarika, nimemwona spekulata mfugugwa studio ikiwa hapo unapotajwa hapo. Tanzania hii ilipofuzu ilikuwa ikiongozwa na Sajigwa na wengi wengineo, lakini kwa sasa hawapo tena. Mchezaji takriban mawili tu ambayo ndio tunawatajataja walikuwemo 2009 mpira unapigwa na Somali Kapombe hali mlinda mlango Alito James japo tunacheza mpira hiki na mwamuzi Mwamuliana Mahudu kutoka Rwanda. Michezo hii ya kimataifa penalti bado hazitoki hivyo, ila kwenye ligi ya nyumbani inaweza ikatoka, ila michuano ya kimataifa penalti huwa hazitoki hivyo. Kapombe, Somali Kapombe. Kiamba Ramadhani, Kevin Edie Friday,
Kevin Hiddy. Peter Kacheza mpira vizuri. Mwanga Kacheza kwa mpira kwa Josipa Amfo James. Anakibi kumpira ndo. Wakosaji wamejitahidi sana kupeleka pressure kwenye lango la Uganda The Cranes. Abdi Hassan Banga anafanya kazi nzuri kabisa. Kitu ambacho kinaonekana kuathiri mipango ile ni namna Uganda anavyojaa. Angalia jinsi ilivyokuwa piga ni kupige, mipango haikukamilika ile. Uganda wanajaa sana nyuma na wanafahamu wanacheza ugenini. Moja kati ya mbinu nzuri ni kujaa nyuma pale mnaposhambuliwa, mnashambuliwa kwa kusisitiza. James Alito nenda mlango kijana kabisa, amefanya kazi yake vizuri kabisa na kudhibiti wale mashuti dhaifu yanayopigwa na wachezaji wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Haraka haraka na kungu lapeleka mpira mbele, unarejesha huku Mbonde Andi Kimba Ramadhani John Sayuni John Kari Dizi ya Tashkini ya Tashkini Haraka Haraka Andi Kimba Ramadhani. Dakika ya 30 ya mchezo, hakuna goli lolote. Mechi ngumu kabisa hii, kila mtu akihitaji matokeo. Tanzania wana presha kubwa hapo nyumbani, uwanja wa Amani. Uganda hapo ugenini umesafiri kutoka kule Kampala. Pereko unacheza mpira mgome, timu ya Uganda iko chini ya uangalizi wa Hassan Wafa, mmoja kati ya walinzi wenye matumizi mazuri sana ya akili. Kutawawia vigumu sana wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, wanahitaji waongeze umakini kule mbele. Hassan Wafa Okoth Okoth haya pereka vikuja andikia mbara matahu kataa Okoth Dice Okoth Bamba Domare. Anacheza vizuri sana leo hii Abdi Hassan Banga. Jeremy Friday naye amekuwa na cheche kwa dakika hizi, mipango tu ikamiliki pale mbele. Stars anajitahidi kucheza na anaiona bahati iko kwa Abdi Kemba Ramadhani, amekuwa akigusa mipira mara nyingi sana na bado hajaonyesha umakini anapofika eneo lile pale akishirikiana na Kevin Friday. Angalia, alikuwa anajaribu kutafuta namna ya kumtoka, alimchomoka vizuri huyo Derek. Mambo yakawa ni magumu kwa upande wake. Tuone nini ambacho kitaendelea kujiri hapa uwanja wa Amani Zanzibar. Mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la Tanzania. Okoth Dai, mlinzi wa kulia kwa Uganda. Kwa sasa Kevin Kevin Hiddy Friday katariwa John John Sayi John Pereko tena mpira vizuri hatari toka mpira wa nje, lakini tayari wakati huo walikuwa wamekwishaotea wachezaji wa timu ya Uganda, kama alivyothibitisha na kuotea mara moja kwa Tanzania, Uganda mara mbili. Saidizi wa mwamuzi nambari moja akisimama Ambrose Kilemba Ramadhani. Kataa Hassan Wafa kimwangalia kocha Matt Noya anawaza kwelikweli leo hii kupewa tamko na Rais Jamal Malinzi. Kifungwa tu na Uganda ikashindwa kuipeleka timu chan msie huko huko zaganda wakenyeji anakupa maagizo magumu, wanajua kabisa mtu aweza kulifikia
ili ushindi ile ndio habari ile ya Martin Nolan. Kuna mbele kabisa kwa kipa kule alipo James. Sauli zile zile anapocheza bypass. Mara nyingi akidaka mpira kama hiyo analala chini kwa sekunde kadhaa anapumzisha akili yake mwili wake mwili mwingi leo. Ni kweli uwanja umejaa umefurika kwa kweli. Katika yote hii ni kwa pia kwa John Sauli. Katika yote Kambi. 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 Ya Tanzania. Nichezewa wandiza sivyo. Jamhuri ya Mapinduzi kabisa kabla kunia moja kati ya wachezaji walioachoka kutokana na hii na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania hususan walinzi wake lazima muangalie sana, kinyume inaweza kuleta madhara makubwa, na hii inatazama tu kirahisi kwa namna anapotembea na mpira, control yake, anahangaika kwa ajili ya timu, ana kipaji binafsi licha ya kuwa katika mbinu za mtumicho. Kile tunaendesha mpira na Stadi Mbombe. Kevin. Mfupa. Stadi Mfupa. Afande kwa rafiki wa kutoka mambo ya timu ya Uganda. Mpira unapigwa kwenye tendo katika lango. Simon Msuva, mfungaji bora msimu uliopita, magoli 17 akichezea Yanga, alikuwa anajaribu kuondoka lakini mlinzi yule akamwambia hapana, tunakwenda wapi? Mpira uliokufa tuone kama Stars watatumia maarifa waliopewa na Matt Noy. Goalkeeper Alito Jones akiwa amekanda Tereka mpira kifungi kabisa huku. Chezo pasi kitanzania. Pasi kujijutia pia na isi na pasi. Ya kakari kwa sababu mechi kama hiyo muhimu unapopoteza na pasi kama hiyo. Inaleta tizo. Erefa nyona ingiza mpira moja mzuri kabisa. Abdi Hassan Banda. Alikuwa ni Nadurha ya Karabao. Jina hilo la utani wanamwita kifo, lakini wanaitwa na Jihari Kali. Peleka sasa na kuja kuangalia tena mpira huku. Kaponde anatoa kilo ule nje kabisa kuelekea lango la timu ya Tanzania. Mpira unarushwa kuelekea lango la timu ya taifa Tanzania. Tena mpira huku kuja kuangalia kule Mzamiru Akali Uganda wanaandika bao la kwanza. Elisa Sekisambu ni pili ya mtu ambaye anakwenda kuokota embe asubuhi, anakutana na pochi la pesa, anaamua kuacha embe, anaokota pochi, anaongoza, anarejea nyumbani. Shughuli ile nyepesi tu. Mtanda anaandika bao la kwanza. Robert Sentongo akitangulizwa, akitangulizia mpira ule kifundi kabisa.
ilikuwa ni hatari nyingine kwenye lango la Taifa Stars. Imezaa goli kiukweli. Sentongo alifanya kazi nzuri pamoja na Mtiaba Mzamini, kwa wamegongiana wamefunga goli kiukweli. Jitihada za Nabihau Ali asijaweza kuleta mafanikio kwenye usuru Taifa Stars, goli moja hilo kwa sifuri. Tisa, mambo ni magumu. Hapo ndipo naposemaga ukiandamwa sana na msiba, basi kila kukilala unaweka mbuti. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa Tanzania katika uwanja wa nyumbani. Ali Kiemba Ramadhani jaza tena mpira kuelekea kongo la uwanjani kwa kona. Kona inapigwa kuelekea katika lango la timu ya Uganda. Goli la timu ya Uganda limefungwa na Elise Sekisa, mrejesho namba 17 timu ya Uganda. Kali lakini mlinda mlango Alisto James. Shughuli imekuwa nyepesi sana na mambo yalikuwa magumu kwa Watanzania. Kwa bahati mbaya sana, goli la ugenini lina faida kubwa mno, hasa inapotokea katika mechi zote mbili imefungana kwa kila kitu. Wanaangalia goli la ugenini, kama bado mnafanana mnakwenda kwenye mikwaju ya penalti. Hakuna dakika 120 ndio kanuni ya michuano hii ya kichane lipo. Kwa hiyo Uganda anapofunga goli hili na ugenini lina faida mbele ya safari, kama mambo yatakuwa ni magumu kwa upande wao. Na amekuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Taifa Stars ambayo inaandamwa na matokeo mabaya. Tuje kuangalia baadhi ya mchezo tunaoongoza mpira huu. Rasto. Rasto ni mimi. Kile kampuni kizuri kabisa mbili na mlango. Alito James. Alito James. Ni kodo hiyo kipato pia huleta majivuno. Tanzania ilifungwa kosa ikibidi tukipange kwelikweli, lakini tabi kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Kuja kusudi kunaandaliwa bado andikiwa mahakama. Kutoka kwa kituo cha teknolojia kwa na kambi ya kituo cha teknolojia kwa ajili ya kujifunza kwa chini mchezo ndivyo sivyo. Frank Domayo Raymond mchezo wa vibaya na Mtiaba Mzamini mchezaji matukati kabisa Uganda The Cranes. Huko chini anahudumia maumivu pale Domayo Frank, kiungo wa Azam FC. Mambo ni magumu kwa upande wa Taifa Stars, na mechi hii imekuwa na presha kwelikweli. Watanzania wana kiu mno kupata matokeo. Kocha mwenyewe ndio huyo, mashabiki yao kutoka Uganda wamesafiri kwa uchache wao, lakini wanaonekana wako kifua mbele na timu yao kuongoza mpaka sasa dakika ya 82 kipindi cha kwanza. Tuone nini kitakuwaje. Na juzi juzi tu ukimtazama mchezaji mfungaji wa goli mfungaji wa hilo bao Elise Sekisambo, na kama ambavyo hivi ndivyo suhuli ilipokuwa, ilianzia kwa Robert Sentongo, ambapo Sekisambo haikumuia vigumu kuutia ndani ya nyavu ule mpira. Ilikuwa ni kama kazi rahisi hivi, unaweza ukasema hivyo, japokuwa ni jitihada za Waganda hawa kuwa ni kufisani ya Nadin Haru Ali Sentongo, mchezaji mzoefu kabisa akachezea Uganda The Cranes toka mwaka